very stupid. You are very stupid. You are useless. Badala ushughulikie uchumi. Unakuja kwa media kusema ati niliona yule mzee mwingine akisema atatoboa mambo ya mafuta, ati atoboe, hiyo sio kuharibu uchumi. Wewe ni mjinga na wewe ni stupid na wewe ni useless. Come and catch me. Kuja unichike, nimekuambia. Wewe ni very stupid. You are very useless. And I'm not fearing. Mr. Speaker, atuwezi kaa kwa inji yenye upinzani ayezi ongea. Atuwezi, tumekata. Ati Raila akiongea, hiyo ndio ndini nyoro anakuja naye kwa midi. Saa hii, Raila Odinga ana time ya kutetea wajinga. Kwa sababu ile time alikuwa nayo, hao kina ndini nyoro ndio walikuwa anatuma polisi. Mr. Speaker, nataka niambia ndini nyoro, amutatumia Raila Odinga kama always ya mwanamke ametoka period anaweka kwa choo. Kama tishu umejipanguzia unatupa kwa choo. Raila Odinga sio tishu. Raila Odinga sio always. Raila Odinga ni mtu kiongozi katika nchi yetu ya Kenya, na tumesema wananchi wenyewe mafuta ifike 400. Ruto wewe pandisha tu. Pandisha. Hata mayai ya nyunda unaimport nje. Leta ke-